Raisi bakareka Nipazo, nipazo Nikama live unyamuka flow Boy, kato kata falali ronko zimba Kari badi singwala la mdoa So, wazi wa uu ipoks mi? Apa? Tupika tupangepo nasi chikorabo Uze wakupa la wangai wavuta Hei, nani na nani Izi jati kuremo che na kapinta na saladi Ee so yo zangala kapento izi. Ee yo zangala salad. So hapa. Deti ikose izi. DJ show start sharing ai. Ee. Ngeza. Lega tshite so. Deti ambo chapo tshi rehearsal azio. Ee ke lapha ndza cha mushe. Deti kambile chipito cha so. Kapento zamba. Ah, apa. Ni kapento na salad. Ah. Kapento na salad apa iyo. Ni kapento na Ndana na pala pa kuntu kwandu na tabo pa depo le pali na chirimba shuwai. Tshini kono mya magai zoro bwanji. Boni ka think tshinga tipitire po tone po me ba. Ba ni mani ze tshingo panga ka. Salad. Ah. Abula ka daga blue kapenta. Ifao po salad. Le kamanya tinye shetu ndiyo. Ah, I don't stop broke no broker so. Ah, I think the tentic nye po. Jongolo siboy. Eh. Ah, what's over this? Ah, what's over this? I did it a move koneka tentu angene mo sabe. Good. Apo. Mo invita no vedi. Bana panga na studio. Nikapenta na salad. Every day tikagula ni salad. Kapenta ti mapika salad. Seva guy vaizi vache salad. Ni mamiska ti mapika salad. Make it all day. Trappy trappy no nigga. Ah, ndalama izi studio. Wanna fix road day, hey. We rap it, we trap it, and niggas are squeezy. To your neighbor, I'm talented. Warn your boys or they'll be dead. Killing the beat like Ricky Ricky. Pakalagoni na pwela na manaiki na. Kapenta zamba. Apa, ni kapenta na salad. Kapenta na salad, apa yu. Ni kapenta na salad. Abula gada ga blue, kapenta. Ife upu wa salad. Lega manye tinyeshe tundiyo Nikapenta na salad Every day tikagula ni salad Kapenta ti mapika salad Seva gai vaizi vache salad Ni mamiska ti mati kati Wanda jape hule Matuone Eroti yeso bwera na bwera ni atukambekezani ndisani Nsimweo mulimvwa ngako Ah ndiye fact bwera ni pano ndana mino yamana zoro bwera Wamuona vana vest monga bamba dumbo bwera ni bwera Ah mweo sala ya vipos Mweo ngati mulimvwa kuti mweo Seruka hapo Ah iwe chongo mwana wakazizi wamu Ah koso bwera kuno tabe Wala utole vintu vako Ah ma vest Ah koso bwera kuno tabe Wala utole vintu vako Ah ma vest Wala utole Bwera na pambeni Sorry wana watere raini Eh bwera ni Wait
Gati mwe mulimbwa ndikawera hapo neo. Mukazi wakaleza mwe. Seluka. Kalikuti ndikati funa tione bwera panongo nambani. Gati mwe. Mwe chamathava ni chinji, chamwe utuka chamathava ni chinji ngati mwe manta. Nanga bwera sefari bwera panongo. Seluka, seluka 11 ndo tutumuze babwe 11. 11. Soma ufuna munyatane na neo. Eh Mose, Mose. Sofuna ipi pamene apa? Pamene pa. Okay, this is 30. Eh. What are we nendeo? Ngatatole fini. Ngatatole katundu. Ah mafoni ali ya. Kai muzimvu anamo takuza ngama ngati seo ti wine ndeo katundu mtole ngati seo ti wine ndeo ndoti ngati mwe muwine ndeo katundu mtole ngati seo ti wine ndeo katundu mtola mtiki lapo na 1000 bwerani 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 kutepo kuli kwasu selam kwaka mweo mulavila kuti mfuna mnyatane na seo erani ngakomeni weyo mwamba na makarati masho ku title yesu Where are you? Ajek suona wana Afrika fest taki nyayone. Zimbelambinga. Zimbelambinga. So zane onizione onine tompo. Waje kufleta pompere. Iyo menye chikuru iwe. Iyo ndio mpane umenye chikuru. Kufleta pompere. Batso tela cheke soli dia ikali yoyo baniwo. Mezuri na yo. Batani vo. Mezuri na yo cheke soli. Mezuri na cheke soli ne umba yoba yoba yoba. Azur. Ajeke soli. Ajeke soli. Ajeke soli. Ajeke soli. Ajeke soli. Sana mu. Ajeke soli. Ajeke soli. Wino ajeke soli. Waika. Daika ajeke soli. Bachele ni laptop ajeke soli. Eya ajeke soli. Ajeke soli ndo dali wewe ajeke soli. Koma indi wewe. Jeni ajeke soli. Jimenya na nkuku. Jeni ajeke soli. Jeni maframe ni ajeke soli. Bari fona. Dai mwela, dai mwela. Wewe una ndo baela, dai mwela. Warani wewe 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 na mimi. Nanyete nguku royeti mu. Ajikson mwe kuina so kufa ku. Kitevi kati pa. Kirani mwana. Kirani chachitali. Noni kateka pupi. Okay. Ajikson ikoyo. Kukwendo. Ye baje ndo pomba blusita pompele pona na dala. Ajikson. Zowa. Ajikson timing ajikson. Pagazinzi kuno. Na. Eh, ajeke soni. Ah. Ajeke soni. Paiwe. Unie paiwe. Unie paiwe. Na baba atanga ndikatulute ngani ndipo. Nayo nayo ine. Ajeke soni pa kuno. Yali soja ine. Atanga ndikatulute ngani ndipo. Nayo nayo ine. Ajeke soni pa kuno. Kuno. Nari soja ine. Iwe. Ya. Ajeke soni kuno ikwendo cho. Baya. Mwana mnakatireka wote katika tundu nwanu
Pitani katengeni kwa nao. Dipandaneso. Wanda wine katundu tigalane Roma. Wanjane ukambe sasa mani. Atiki soli tendi ambe pa watu. Iwa tambe po panji katundu watengeo. Aka ina chiponga jaki soli tendi ku depo tambe ati tikapese kwa vina. Tikapese vina bwanje opese katundu wasigwale la mbuya na tideri za katundu mwa. Wati pese ina makonde mwe. Na kuzani jaki soli la tendi okoke. Ma Filipin zero izi. Nakala la poeta. Nakala la brizera. Vibele ya maki. Mwene sodi ni sakala la vibe zero. Amene mwene. Mwene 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 visiru ima matalaka wala ala. Mwene kena mwazi muna waisi na patane nase papuja. Waaa! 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 Katundu wanu uyo. Katundu wanu. Baisa usema mtondo. Chifundo. Mwachiwona. Chifundo, china baisa osema mtondo. Chifundo, mundu sayamiga umuchitile chifundo. Wala kuisa, mundu sayamiga umuchitile chifundo. Akutindi wefiti, mwachiwona chifundo. Mwachiwona chifundo ga, mundu wakwata opembe utofufulika. Aliani kwezege kwani motoka nilia transporti neo. Wanani na zingwa neo nukiyaku.